Katika nyakati ambazo siasa za Tanzania zimeendelea kugubikwa na mijadala mikubwa kuhusu haki za kisiasa, uhuru wa kujieleza na mustakabali wa demokrasia, kauli moja kutoka nje ya mipaka ya nchi imefanikiwa kuibua mijadala mikubwa na mizito inayovuka vyama vya siasa na kuingia moja kwa moja kwenye moyo wa mapambano ya kisiasa nchini. Kauli hiyo imetolewa na mwanaharakati mwanadada wa Tanzania anayeishi ughaibuni, si mwingine ni Mange Kimambi, ambaye kupitia mitandao ya kijamii amehoji kwa ukali mwenendo wa baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akidai kuwa wamekuwa waoga kupindukia katika kusimamia kile anachokiona kuwa ni mapambano ya kumtetea mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu. Mange Kimambi, ambaye kwa miaka mingi amekuwa miongoni mwa sauti zinazofuatiliwa kwa karibu kwenye mitandao ya kijamii, amesema anaamini kuwa Tundu Lissu amekuwa akibeba mzigo mkubwa wa kisiasa kwa muda mrefu, huku baadhi ya viongozi wenzake wakionekana kutokuwa tayari kuchukua hatua zinazoweza kuonesha mshikamano mkubwa zaidi. Kwa mujibu wa mwanaharakati huyo, Tundu Lissu ameendelea kupitia changamoto mbalimbali bila kubadili misimamo yake ya kisiasa, jambo ambalo kwake linaonesha kiwango kikubwa cha kujitolea kwa kile anachokiamini. Katika ujumbe wake, Mange Kimambi ameeleza kuwa anashangazwa na kile alichokiita tahadhari kubwa inayochukuliwa na viongozi wa chama hicho, wakati ambapo jumuiya mbalimbali za kimataifa zimekuwa zikionyesha msimamo kuhusu masuala ya haki za binadamu pamoja na mwenendo wa kesi zinazomhusu Tundu Antipas Lissu. Kwa mtazamo wake, hatua zinazochukuliwa na taasisi na wadau wa kimataifa zinaonekana kuwa kubwa zaidi kuliko juhudi zinazofanywa ndani ya chama hicho. Kauli hizo zimeibua mijadala mipana kwenye majukwaa mbalimbali ya kidijitali, huku baadhi ya wananchi wakimuunga mkono wakisema chama kikuu cha upinzani kinapaswa kuonesha msimamo mkali zaidi katika kulinda viongozi wake na kusimamia ajenda zake za kisiasa. Wengine hata hivyo wamekuwa na mtazamo tofauti, wanaamini kuwa mazingira ya kisiasa yaliyopo yanahitaji tahadhari, busara na matumizi ya njia za kisheria badala ya hatua ambazo zinaweza kuongeza mvutano au kuleta changamoto mpya kwa chama hicho. Katika sehemu nyingine ya ujumbe wake, Mange Kimambi amedai kuwa tatizo kubwa analoliona ndani ya Chadema si ukosefu wa viongozi wenye uwezo, bali ni kile alichokitaja kama siasa za tahadhari kupita kiasi. Kwa mujibu wake, chama hicho kinaonekana kuwa na viongozi wengi wanaochagua kutumia lugha za wastani wakati ambapo mazingira ya kisiasa yanahitaji uthubutu mkubwa zaidi. Kauli hizo zimeendelea kuzua maswali mengi ndani ya mijadala ya kisiasa. Je, chama kinaonesha udhaifu kama anavyodai Mange Kimambi, au kinafanya maamuzi ya kimkakati kwa kuzingatia mazingira yaliyopo? Swali hilo limekuwa likijadiliwa kwa mapana, huku wachambuzi wa siasa wakieleza kuwa mara nyingi vyama vya siasa hulazimika ama inalazimu kusawazisha kati ya shinikizo la wanachama wanaotaka hatua kali na wajibu wa kuhakikisha shughuli zao zinaendeshwa ndani ya mipaka ya sheria. Mjadala huo umeibua wakati mijadala hiyo imeibuka wakati ambapo Chadema yenyewe imeendelea kujitenga na maandamano yanayotajwa kufanyika siku ya tarehe 7 ya mwezi Julai mwaka huu wa 2026, ambayo hata hivyo jeshi la polisi limekwisha ingilia kati na limekwisha kutoa maelezo pamoja na tamko linaloambatana na maelezo ya kina pamoja na onyo kufuatia hicho kinachotajwa kuwa maandamano kufanyika siku hiyo.
Katika siku za hivi karibuni, baadhi ya viongozi wa chama hicho cha Chadema wamejitokeza hadharani kueleza kuwa chama hakihusiki kwa namna yoyote na maandamano hayo yanayozungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na maneno mbalimbali nchini na maeneo mbalimbali nchini. Miongoni mwa viongozi waliotoa ufafanuzi huo ni makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar, Saidi Mzee Said akizungumza katika kata ya Chinongwe mkoani Lindi siku ya tarehe 19 ya mwezi Juni mwaka huu wa 2026. Mzee huyo alisema chama hicho hakijapanga, hakiratibu wala kuhamasisha maandamano hayo kama ambavyo baadhi ya watu wanavyodhani. Aidha, amewataka wananchi kutenganisha taarifa zinazosambazwa katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na misimamo rasmi ya chama. Katika kauli yake, mzee pia ameeleza masikitiko yake kuhusu kukamatwa kwa baadhi ya wanachama wa Chadema wanaotuhumiwa kuhusika katika uhamasishaji wa maandamano hayo. Ameviambia vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini ukweli wa madai hayo, akisisitiza kuwa chama chake hakina uhusiano na maandamano yanayotajwa siku hiyo ya tarehe 7. Kauli hiyo imeongeza sura mpya katika mijadala ambayo imeibuka baada ya kauli ya Mange Kimambi kuhusu nafasi ya Chadema katika matukio yanayozungumzwa kuelekea Julai 7. Kwa upande mmoja, viongozi wa chama wanasisitiza kutokuhusika na maandamano hayo. Kwa upande mwingine, baadhi ya wanaharakati na wafuasi wa upinzani wanaonekana kutaka kuona hatua kali zaidi zikichukuliwa katika kutetea kile wanachokiamini. Tofauti hiyo ya mitazamo imeifanya mijadala ya kisiasa kuendelea kushika kasi katika majukwaa mbalimbali. Baadhi ya wachambuzi wanaamini kuwa hali hiyo inaonyesha changamoto ya kawaida inayovikabili vyama vya siasa duniani kote. Mara nyingi viongozi wa chama wanalazimika kufanya maamuzi yanayozingatia sheria, usalama na uendelevu wa taasisi, wakati wafuasi wao wanatamani kuona hatua za haraka na zenye msisimko mkubwa zaidi. Katika mazingira hayo, viongozi wanaweza kuonekana kuwa waangalifu mno kwa baadhi ya watu, huku kwa wengine wakionekana kuwa wanatumia hekima na busara. Wakati huo huo, mijadala kuhusu nafasi ya Tundu Antipas Lissu ndani ya siasa za Tanzania inaendelea kuwa sehemu muhimu ya mazungumzo ya kisiasa nchini. Kwa miaka mingi, Tundu Lissu amebaki kuwa mmoja wa wanasiasa wanaovuta hisia kubwa ndani na nje ya nchi kutokana na historia yake ya kisiasa, misimamo yake na changamoto mbalimbali alizowahi kupitia. Ndiyo maana kila mjadala unaomhusu mara nyingi unaibua hisia kali kutoka kwa wafuasi wake, wapinzani wake na wananchi wa kawaida. Kauli za Mange Kimambi zimeongeza sura nyingine katika mjadala huo, zikileta maswali mapya kuhusu aina ya uongozi, mbinu za kisiasa na mwelekeo wa ya kisiasa katika kipindi hiki. Kadiri siku zinavyosonga mbele, macho ya wengi yataendelea kuelekezwa kwa viongozi wa Chadema, wanaharakati, vyombo vya dola na wadau wengine wa kisiasa kuona namna mjadala huu utakavyoendelea. Lakini jambo moja linaloonekana wazi, kauli za Mange Kimambi zimefanikiwa kufanya kile ambacho mara nyingi hutokea katika siasa: kufungua mijadala mipana zaidi kuliko mtu anayetoa kauli hiyo mwenyewe. Sasa mjadala hauhusu tena Mange Kimambi. Sasa mjadala haumuhusu tena Mange Kimambi peke yake wala Chadema pekee. Unahusu swali kubwa zaidi kuhusu namna ambavyo vyama vya siasa vinapaswa kuendesha mapambano yao, kusimamia viongozi wao na kujenga imani kwa wananchi katika kipindi ambacho siasa za Tanzania
zitaendelea kupitia mabadiliko na mitihani mbalimbali. Na wakati majibu ya maswali hayo yakiendelea kutafutwa, mjadala wenyewe unaendelea kukua kila siku, ukibeba ndani yake maoni tofauti, matumaini tofauti na tafsiri tofauti kuhusu mustakabali wa siasa za Tanzania.